Subscribe. Turn on notification bell. Like and share. Good morning. Habari ya asubuhi. Habari ya asubuhi. Habari ya asubuhi. Good afternoon. Habari ya mchana. Habari ya mchana. Habari ya mchana. Good evening. Habari ya jioni. Habari ya jioni. Habari ya jioni. Good night. Usiku mwema. Usiku mwema. Usiku mwema. How are you? Uko aje? Uko aje? Uko aje? How are you? Unaendeleaje? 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 How's it going? Kunaendeleaje? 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 I'm fine. Thank you. Niko salama. Asanti. Niko salama. Asanti. Niko salama. Asanti. Not bad. Si mbaya. Si mbaya. Si mbaya. I'm very good. Niko vyema kabisa. Niko vyema kabisa. Niko vyema kabisa. Not well. Si njema. Si njema. Si njema. Goodbye. Kwaheri. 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 Kwaheri.